And all the time. Leo tuko na furaha sana, si ndio? Sisi tumefurahi sana. Tunawapenda na tumejienjoy sana. Kwanza kwaya. Hey. Lakini sijui mbona huwa hamji kwa ile battle of the choirs. Ile yetu. Mnakuja? Mko top sana. Mko top. Na watoto wetu wa PMC. Hizi vikundi viwili, Father Parokia ukikubali, niko na zawadi yao. Nitawapa zawadi. Ya kwaya na ya watoto wangu. Your Excellency, asante sana, mnakaribu sana Nairobi. Jana tulikuwa tukifuatilia ukiwa kule Embu. Na ukasema hii wiki umekuwa na Wakatholiki. Na vile ulisema hivyo tu, nikajua utakuwa na sisi Nairobi. Asante sana kwa kuja hapa. Hapa ni Embakasi East Constituency, Lower Savannah Ward. Kwa sababu ya muda na ya kwamba atuongei mambo mengi kwa kanisa, nitakujulisha viongozi ambao tuko nao. Si mnataka kujua wale tumekuja nao? Tauliza kwanza watu wa County Assembly, MCAs wasimame. Tuko na MCAs kadhaa ambao wamekuja. Tafadhali, asanteni. Hapa tuko na Kimondo wa Mkuru kwa Njenga. Tuko na Mofaya. Mofaya ni jirani wenu hapa Kayole Central. Asante sana. Tuko na Mark Figa, Hospital Ward kule Madare. Tuko na Madhu wa Njambi ambaye ametoka Dandora. Tuko na Lydia kutoka Langata. Tuko na Kwenya ambaye anatoka Town CBD. Hiyo ndo anajiita mayor wa Nairobi. MCA wa Town. Asante, tuko na Nancy pia ambaye ni MCA mteule ambaye ameteuliwa kwa chama cha UDA. Tuko na Katile kutoka hapa Umoja, jirani wenu. Tuko na Cecilia kutoka Starehe, coordinator wetu wa chama cha UDA. Of course tuko na mwenyeji wa hapa Magoba, MCA. Wacha aje wasalimie, yeye ni mshiriki wa kanisa hii, njoo haraka. Asante sana. Baba wa taifa, Daktari Samoei Arap Ruto, Bwana Johnston Sakaja, all protocol observed. God is good. And all the times. Hakika vile Padre amesema, kila kitu huwa na wakati wake. Sisi tumejaribu kutafuta our governor, Bwana Johnston Sakaja akuje hapa kanisani kwetu. Mwanzo tulianza na kwaya ilipokuwa inaenda Mombasa, lakini wakakukosa, Bwana analo akakuja. Ya pili, ile wakati tulikuwa tunachangia kanisa letu, ukakosa. Our county secretary akakuja, lakini ukaninongonosea kwamba mheshimiwa nitakuja at the right time. Kumbe sikuwa najua kwamba ulikuwa unangojea bwana president akuje ndio ukuje na yeye. Niko na jambo moja pekee kwa maana bwana president amesema kwamba hiyo ingine naenda kuongelea nje. Nimemuelezea mambo ya barabara, hii ndio tuko na shida sana kubwa nayo. Mambo ya sewer line tuko na shida kubwa sana. Mambo ya maji katika Soweto tuko na shida kubwa sana. Na mwisho kabisa, sewer line yenye kila mtu anasema bwana president, lakini umesema unaenda ku-address hiyo. Lakini ile siku anakuwa alikuwa pingojea, alikuwa umesema, walisikia ukisema kwamba uko na team ya mpira, wakasema ya kwamba waambia bwana Sakaja pia si tuwe timu yake ya wanakwaya. Kwa hivyo mimi nakuomba uadapt hii kwaya uwe kwaya yako. Asante sana, karibuni sana. Asante. Asante sana mheshimiwa Magoba, ni kweli Your Excellency, tumekuwa tunakutarajia uje hapa kwa muda.
tuna changamoto nyingi sana. Sasa leo vile Father Parokia amehubiri nikakumbuka vile nilikuwa nasikia nikiwa mtoto. Wasiwasi mwingi. Juu ilisemekana Matthew 25 ya kuwa ile siku tukiitwa utaulizwa maswali. Utaulizwa ya kwanza nilikuwa na njaa au kunilisha. That is why your excellency mimi nimejitetea. Ninafanya dish na account. Watoto wetu wanakula shuleni kwa shilingi 5, nitajitetea na hiyo dish na account, si ndio? Hiyo ya kwanza ya njaa na umenisaidia hapo, we are okay. Ya pili utaulizwa nilikuwa na queue na hukunipa maji. Working with you excellency, Nairobi Water and Athi Water. Watu wa Nairobi wanajua tumekuwa na changamoto. Nairobi hutumia huitaji 800 million liters of water every day, 870, lakini tumekuwa tunapata only 500. Your excellency, kwa usaidizi wako tumeweza kumaliza Northern Collector Tunnel ambayo utazindua hivi karibuni, inatongezea 140 million liters. Hapa kama Soweto wanapata mara mbili, watapata mara zaidi. Everywhere where the rationing is happening, the rationing schedule is going to change because of that extra 140. So kwa hiyo ya pili ya watu ambao walikuwa na queue, pia tuko sawa. Sindio? Simkipata maji zaidi itakuwa mzuri. Alafu ya tatu ikasemekana ya kwamba nilikuwa mgonjwa na ukanitembelea. Hapo your excellency utapita mtaani. Ile ya mgonjwa, universal health coverage ambao unatufanyia kwa taifa letu, tunafanya pamoja nawe kama governors. Na kuna watu ambao wamekuwa wana unajua a change is difficult. Mimi naomba watu wangu wa Soweto, kwa sababu kama governor wenyu I provide health services. Najua ile changamoto iko nikija kwa hospitali na madawa hakuna. Ama tukija hospitali mama amejifungua lakini ameshikiliwa bado kwa hospitali, haezi tolewa kwa sababu ya kosa kulipa. Tujisajili kwa Social Health Authority. Mtakapojisajili even at this center close here, kwa kila mtu hospitali kwanza inapata 900 whether or not you go to hospital. So kutakuwa na madawa kwa hospitali. Jukena hospitali na kuna madawa, madaktari hawezi kulipwa. Jamani, hiyo ni hospitali. Tuko na hospitali hapa, tuko na Tasia, tuko na wapi? Please register. Such a program takes time ndio ishike. Si ndio hiyo? Haijengwi na siku moja. Unajua hapo awali mimi kama governor na mshahara yangu, mshahara mkubwa, nilikuwa nakatwa karibu sawa na yule ambaye ana mshahara ama anapata 10,000. Is that truly justice? Uko na mshahara 10,000 unakatwa 500. Rais anakatwa pia 500 ama 1,000. Is that correct? Si kila mtu akatwa na kiwango ya mapato yake, ili wale ambao hawana wapate. So your excellency, ukiendelea na hiyo, hiyo swali ya tatu ukiulizwa mbinguni utapita mtihani. Yaani nilipokuwa mgonjwa ulituletea SHA, si ndio? Na social health insurance, which is going to work. Ya ine, sasa hiyo sijui tutafanya namna gani. Juu nasema nilipokuwa jela. Kwanza uchi wacha hiyo kwanza, jela. Nilipokuwa jela, ulinitembelea. Of course, you know what you're doing with prisons. But the biggest thing ni kuzuia watoto wetu wasiende jela. Tutazuia aje wasiende jela? Kwa kutafutia ajira. Kwa kutafutia ajira. And what to keep them busy with. Your excellency, hapa tu tuko na kiwanja kubwa ya Jacaranda. Jacaranda grounds is 16.5 hectares or around 32 acres. Hapo kwa hiyo kiwanja ukuja jioni vijana wetu wamekaa, hawana kazi. Mambo ya madawa imeingia hapo. But on that ground, your excellency, it is under High Ridge Teachers Amount, the ministry, ile State Department of Education of Production of Materials. Tukifanya kazi nao, your excellency, hapo tunaweza kuwa na stadium ya mpira sawa sawa ya vijana wetu. Stadium sio pesa nyingi sana. Ukienda Dandora, what we've done, we spent only 270 million. You can do a bigger one because uko na ardhi. Sasa hizi Dandora vijana wako na kazi, kuna wale wako na kaosh, kuna duka 13, wale wa mama wanauza njugu, wale wanauza chakula. It is bustling. Hata match za Premier League zinachezwa hapo. So Jacaranda utusaidie tufanye stadium. Ya pili tujenge shule, because there's enough land hapa. Public primary school ni chache, si ndio?
Tujenge from nursery, mpaka secondary, mpaka TVET. I know you can do it. Sindo hiyo? Sinataka raisa atufanyo hiyo? Ama? Alafu, baada hiyo atuongeze nini hapo? Izo zimetosha? Ati hoteli? Apana? Hospitali. Kuwe na college, kuwe na TVET, kuwe na hospitali. 32 acres is a lot, lakini imekatu. That on your excellency, because it is not normal. Kuna raisa ashaifika hapa? Kuna raisa amefika hii kanisa? Jomo Kenyatta alikuja? Moya alikuja? Kibaki alikuja? Uhuru alikuja? Sasa rais wa kwanza amekuja na muulizi. So your excellency, please, because you're here. Hii barabara imetusumbua sana. Hii barabara ya 17 to Soweto Bridge ilifanywa 2014 under the World Bank Kisip program, Kisip 1. Juzi nimekuja kuzindua Kisip 2 hapa chini, Lower Savannah. But because of lack of maintenance, saizi ni kama shamba. In fact, mi uomba wananchi, please msipande kitu hapo. Muache tutete rais, tukae naye kama county tuitengeneze. I know you can do it. Na nimeona ule mtu umeita. Unajua huyo boss si mchezo. Vile nilisema aje hapa aone hiyo barabara. Unajua ningempeleka kwa kanisa wa dosi. Huko pale sijui iko tama, kiko maua, nini kule sijui. Kasema pana Soweto. Uone vile wananchi wako wanaishi. Please help us do that road. I know you can do it. 17 mpaka Soweto, si ndio? Tengeneze hiyo barabara, hata biashara itaweza kunawiri. Na najua utatambulisha wale wadosi wamekuja, nimewaona. But let me also introduce county government staff ambao kwa hapa, tafadhali msimame. Wale tunafanya kazi nao kwa county government ya Nairobi. Asanteni sana, tuko na sub-county commander wetu hapo, asanti. Tuko na sub-county administrator Jazz Kemunto, Embakasi East. Tuko na Priscilla Mahinda ambaye ni chief officer katika ofisi yangu ya governor. Tuko na waziri Nyalita. Huyu Nyalita ni waziri wa business and hustler opportunities. Nafasi za kuhustle. So mama ambao mko na biashara, mavijana, mumuone huyu. Ndio atawapanga biashara zenu. Sasa, huyu Tyrus Njoroge ndio chief officer wa revenue. Na huyu ndio amehakikisha in the last year we've collected 12.8 billion, the highest in the history of Nairobi. Tangu Mungu ajenge Nairobi. Tumpigie makofi. Hao wengine ni watu wa protocol, asanteni sana. Tuko na chief officer Lentari ambaye economic planning, your excellency is the one in charge of vision 2050 ya Nairobi ambao tunafanya na wewe. Na of course tuko na Zipora Njeri in charge of inclusivity, public participation, citizen engagement. Nikienda kumalizia, your excellency, it is to thank you. Na watu wa Nairobi ni mzuri tuelewe. Katiba yetu inasema kwamba capital city ya Kenya lazima iwe na njoo. Sawa. Ni sawa. Kuja. Ni sawa. Tutaangalia mambo yake. Ni sawa tu, tafadhali. Asante. Unajua mgeni akija mwenyeji anapona, si ni kweli? Naye pia atapona. Mami tulia. Nitachukua hiyo maandishi yako ili tuweze kumsaidia. Mambo ni mengi, your excellency. Vile nilikuwa nasema ni kwamba katiba yetu inasema ya kwamba mji mkuu wa Kenya ambao ni capital city lazima iwe na uhusiano ya kipekee ama uhusiano maalum na serikali ya kitaifa, kwa sababu hapa ndio capital city, hapa ndio the UN headquarters, the environmental capital. Kwa muda tumekaa na rais wetu tukipanga mikakati, tumeangalia kwamba kuna usaidizi zaidi ambayo capital city inahitaji. Na your excellency, we are very grateful. Tumekubaliana mabarabara ambayo tutafanya. Juzi tumekaa na waziri Chirchir na tutakuja kwako kureport zile ambazo kuna barabara ya national, kuna ya county. Hao wananchi wajui tofauti. Wakiona shida Jogoro tunasema Sakaja, wakiona Mombasa Road Sakaja. So bado tutatatua na wewe, but because of that arrangement, your excellency, tumeweza kushirikiana na wewe kwa mambo mengi, na najua utaweleza wananchi, including this road that is coming up over here, zile barabara za town ambazo zimekuwa na shida, zile barabara za expressway. Chini ya expressway iko sawa, lakini pale chini
ni kama walisawa wananchi wa kawaida. Please help us because your infrastructure ndio inasaidia hawa wananchi wetu ili waweze kufanya biashara yao na waendelee vizuri. Tunakushukuru, tumeona ile mood umeset katika nchi yetu. Sisi tunataka amani Nairobi. Tunataka umoja Nairobi. Nairobi hatutaki ukabila. Si ni kweli? Ama mnataka ukabila Nairobi? Watu wa Soweto kuna njaa ya mluya tofauti na ya mjaluo. Hii barabara inasumbua Wakamba peke yao. Kuna ukosefu ya maji ya wamijikenda. In Nairobi all our problems, Your Excellency, are the same. Hakuna tofauti kabila hii ama kabila lile. So we're happy by the tone you've taken. Ile tu nitaomba wananchi wetu wa Nairobi, tuwe na subra. Tuwe na subra. Tupatie rais wetu time. Tupatie governor wetu time. Tupatie mbunge wetu time. Unajua ukita mpishi, nikimalizia, umambia umpishi unataka akupikie pilau na uko na njaa. Akupikie nini? Pilau tamu. Hiyo pilau siko na viungo. Sasa mpishi aingie kwa jikoni aanze kupika, lakini apate ai nyanya imeoza, kitunguu labda iko na shida, aende kwa duka abadilishe nyanya, abadilishe kitunguu, arudi kupika. 1 hour inaenda kufika, chakula haijaiva but unainusia ni tamu, harufu ndio hiyo imetembea ni tamu. Huyo mpishi utamwambia awache kupika aende ama amalize? Sutacha endelee kufanya kazi na apike? Hatunusi harufu mzuri katika taifa letu inaanza kuja? There is an aroma of good work happening. Your Excellency, we need to give you time. You have only been president for 2 years. 2 years. If you look at other governments, they took time. Serikali ya Kibaki tunafurahia Thika Road, sindiyo? Thika Road ilijengwa kwa mwaka wake wa 5. Ndio aliweza kufanya Thika Road. Expressway, Your Excellency, mulieza kufanya on your 9th year is when you did this expressway. Not in year 1, not in year 2, not in year 3. Juzi nikiwa Muranga, I went to observe this northern collector tumefanya. Watu wakaniambia mambo ya Maumau Road. Nikauliza Maumau Road, it's very important. Lakini Maumau waliacha vita mwaka gani? 1963. Kulikuwa na rais wa kwanza. 14 years. Barabara labda ilikuwa mzuri, ikaanza kuharibika. Kwa kona wa pili, 24 years, there was no road there. Kwa kona wa tatu, 10 years, barabara haikuwa. Wa nne, 10 years, barabara bado. But you, 2 years, all the blame is on you. Is that fair? In 2 years, atatue shida ya 60 years. You know, Excellency, to whom much is given, much is expected. Ni vile tunajua ni mnoma. That's why people wanakuarakisha, because we know who you are. But when we are realistic, in 2 years, surely. Situpate rais wetu wakati yafanye kazi. Na tunajua utafanya kazi mzuri. So asante sana. Najua tuko na viongozi wengi. Tuko na wabunge, Kimani Ichung'wah ako hapa. Tafadhali salimiana. Tumpigie makofi Kimani Ichung'wah. Huu ni kiongozi wa wengi. Na tuko na mheshimiwa wetu wa Nyeri Town, ambaye anaitwa Madenge. Tafadhali. I know, Excellency, you are pressed for, because kuna mambo mengi tuongea nje, but you know that he is the leader of majority. Tafadhali nikubalie tu ni aje asalimiane. Hapa kuna watu wanampenda sana. Karibu. Oh, na pia oh, pia